So tuende tucheze alafu tuishie hapo. Si kucheza leo. Hata sina ngazi. Sasa kitumii na ndai. Sasa kama una pesa tunaenda kufanya nini? Kucheza. Unaona mazingira kwa ngapo? Unajua tu amekuwa bishti follow. Afu mazingira yamepotea potea. Itabidi tu. Unaweza pita. Kwa tucheki basi alafu mimi usiniweke hapo sana. Sio bidhaa. Sio nikwambia tena kinaendeleka hapo. Mimi nitakufika hapo. Wewe ni cheki. Just like you have online after money for keeping my boutique bank. Sasa na nini ndo nafikia kufanya? Ah, mimi nataka kama wewe. Mimi nataka bro. Sasa wewe unataka umuite. Niko na cho. Sasa nataka ni tutajenga tena ni kiwa bana. Oh, sasa unajua tu ni biskeli ndio atakufunja wote. Hapo mali umetaja ndo hata pako sawa basi. Kama hapo kama labda umetaja pesa hapo hapo. Tu ni ndio mzake na ndio ndonga aje. Basi ndio kwa mara. Sasa acha ni. Kuna nyama hapo. Sasa acha niingie basi nikuitie yeye, alafu yeye uchoni yangu utanipatia. Haina noma bro. Kikosana. Haya tuwezi kosana. Nyani. Kwa. Kwa msana pita hapa hivi nje. Unajua pita? Ule jamaa mtoni wa ile side. Yule ndo atakucheki hapo hivi usijishie alafu mimi nitakuangalia hapa. Sana vile tutoku wa msumbufu. Fuka! So, jamii siwa mipita, mwenye nakuita hako huko inje, uwe na usikiri na lafu, ukane kutulasa taruti. Uke, uweko wanagui. Ola! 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 Mwini. Kwa aje. Kiki sana. Kwa aje. Mwini kufesa. Kwa aje long time, so, umekuanga tu kunitupa tu lo safi ama ni nini? Sija kutupa kwa mbae, nisa yutu. Saa zile mambo yetu bejwe ni yazi. Mambo gani? Zile tuwa na shide ni kikuambia zemu kwa zile unabuka hiyo story. Ya, unajua kutuangia mambo ni. About to the relationship between both of us, no? Eh. Hmm? Then it's really date pita. Atuwezi date surely aje sasa? Hmm? Atuwezi tu. Why? Like, atuwezi date. Hii ni maajabu. Come on. Wewe ni aje wewe sasa? Mbona kufanyanga everything ni was kufanyishwa nini? Eh, come on, unaongelesha nani? Uko na gati ya kuongelesha mbaya. Ah, zizi si kwa mbaya. But tu nadhani unaelewa yani. Alafu for your information. Continue. I have someone that I love. Yeah. Sama. Yeah. And then? Mimi napenda na roho yangu. Benjamin. But I'm different. Continue. Mimi nataka mwili yako yote. Leo ni kumoto manze. Ala. This man. Rono. Rono. Kime kuna isi yawe. Wanda. Hii menda. Hii menda. Hii menda kabisa. Hii menda. Hii menda. Hii menda. Hii menda. Hii menda.